Asante sana. Thank you very much. San Antonio. San Antonio. Asante sana. Thank you very much. Wale walio fanya mambo haya ili watukaribisha na sisi tuwepo leo mahali hapa. For those who have made it possible for me to be able to attend this function. Ni jambo la kupendeza sana, ni jambo la bahati sana kama jambo hili limetendeka kwa siku hii ya leo. This is something that is very, very exciting and I'm really honored to be here today. Najua nina dakika ndogo ambazo za kuzungumzia mahali hapa, lakini yote tu ni kumshukuru kwanza Mungu. He knows that he has a very short time to speak here, but he's really grateful to the Almighty God. Kwanza nitashukuru Mungu. First, he's grateful to God. Ninakushukuru Mungu wetu Baba uliye mbinguni. God, we thank you very much for this. Ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. We thank you God because you are faithful. Ahadi zako ni za milele. Your promises are ever faithful. Tena hazipungui. They never decrease. Baba ninasema asante. Father, we thank you. Kwa siku hii ya leo. Because of this day. Ambayo umetukutanisha na ndugu zetu. For bringing us together Baba, here. Baba ishara ni zako. Thank you very much na mapenzi Lord. Ni yako. And your love. Ni katika jina lako Yesu liye hai. It is the name of Jesus Christ. Amen. Amen. Nilipenda kushukuru kwa maneno machache. He'd like to say a few words. Najua walio wengi wamekimbia nchi mbalimbali. He knows that there are many people who have run away from different countries. Hata mimi ni umoja wapo ambayo nimekimbia kutoka kwetu Burundi kuja Tanzania. I'm one of those people who ran away from Burundi to a refugee camp in Tanzania. Wakati wa kukimbia mtu anakimbia hana kitu chochote. When you run away as a refugee, you have got nothing. Lakini tulimshukuru Mwenyezi Mungu. But I thank God. Ingalao tulikimbia kutoka kwetu Burundi tukakimbilia Tanzania. Even though we ran away from our country to another country in Tanzania. Tanzania ilitupokea kwa moyo mmoja. That country of Tanzania received us with one heart. Na tena Tanzania haikuchoka kuongea na mataifa mbalimbali. That country did not hesitate to talk with other countries. Waliongea kwa mashirika ya Amerika. They talked with agencies and other countries like America. Waliongea Australia. They talked with countries like Australia. Waliongea hata Sweden kule waliongea. They also talked with Sweden. Kwamba tumepata wakimbizi kutoka nchini Burundi. That we have these refugees from the country of Burundi. Na jua kwenye msaada mlikuwa mkituma kwenye nchi za Tanzania. And I know you've been sending us help. Kuhusu mambo ya chakula. Concerning food. Tulipata. We got. Vilifika tukavipokea kwa moyo mzuri na tulikula na tulishukuru sana. We received all that food and we were grateful for it. Hilo ni jambo la kumshukuru Mungu. That is something to thank God for. Pale Tanzania nimekaa miaka 34. I lived in a Tanzanian refugee camp for about 34 years. Lakini kuja kwetu huku Amerika. But our journey to America. Ulikuwa ni muujiza wa Mungu. It was just by a miracle of God. Kwa sababu Mungu alikuwa na hadi na sisi wakimbizi tulipokuwa kwenye kambi lile. Because God has a plan for us as refugees even when we were there. Ingalao kulikuwa na matatizo. Though we had really many problems. Lakini matatizo nayo ukiyavumilia yanakuweka mahali pazuri. But sometimes when you endure, when you have problems, they actually lead you to a better place. Tulikuwa tukienda sokoni kuhemea chakula. We used to go to the market to look for food. Mapolisi wanatukatalia kwamba msitoki kwenye kambi. We would be actually restricted from leaving the refugee camp. Tunakubali tunakaa chini. We would say yes and just sit down. Wanakuambia kaa chini. They would tell us to sit down. Unakaa chini. We would sit down. Wanakuambia nyoosha mikono. They would tell you to lift up your hands. Unanyoosha mikono. You lift up your hands. Wanakuambia unakwenda wapi? They'll ask you where are you going? Nakwenda sokoni. I'm going to the market. Kuchukua nini? To get what? Kuchukua chakula. To get food. Basi wanaangalia mfukoni, tuangalie una pesa ngapi. Then they would inspect us, look at our pockets to find wakikutana out. Kuna pesa money. Nyingi wanachukua zote wanakuambia nenda nyumbani. If they find that we have money, they would take away the money. Unarudi nyumbani bila kuhemea. Then you would go back to whatever you're living without anything. Hayo maisha tuliyavumilia. We endured through all that. Tukazidi kumuomba Mungu. We continued praying to God. Tukazidi kuwapenda. We continued loving them. Hayo maisha tulikaa hivyo. We lived like that, or that siku kind of moja, life. One day, ndio tukapata habari kutoka kwa mashirika ya UN. One day we got a report from the United Nations. Wakasema kwamba kumekuja majina 3,000 tu. Okay, they said that 3,000 names have been received. Kutoka inchi mbalimbali za Amerika, za Australia, za
Uko. From different countries in the West, Australia, America, and other countries. Atakayojiona kwenye hayo majina basi atabahatika kwenda nchi za nje. So if your name is on that list, then you are lucky to be able to be relocated to those countries, any of those countries. Kuja kuangalia mimi jina langu limo ndani. So when I looked up at the list of names, my name was there. Kuja kuangalia jina mke wangu limo ndani. My wife's name was there. Nikamshukuru Mungu. I was really grateful to Tukafurahi. God. We were really excited. Tukasema jina la Bwana libarikiwe. We said praise be to God. Basi tuliendelea tu kufanya check up pale kambini. So they did whatever they had to do with the check up and lakini wengine walitukunja moyo sana. But there are those who discouraged us. Wanasema mnakwenda wapi? They asked us where we were going. Sisi tunakwenda America. They said we were going to America. America hapana, America hapana, msiende. They say no, don't go to America. Nikasema mimi nitakwenda Amerika. I said I'm going to go to America. Kwa sababu kama ni mateso na mateso huku nilipokuwa yapo na kama ni Amerika mateso yapo na mimi nitakwenda huko tu. He said because if there's any hardship that I'm going to endure there, I think I've already endured enough over here and I think it's a better place over there. Wakasema Amerika mumekwenda hamtafanya chochote nyinyi kwanza hamkusoma hamtafanya chochote nikasema mimi nitakwenda tu America. They said that you can't go to America because you've got no education, you've got no language, there's nothing you're going to do there. Lakini nilipopandishwa ndege. But when I got onto that plane, wakaniambia kwamba sasa imefika wakati uondoke kwenda America. Okay, when it was time to really come to America. Nilifikiri kwamba ni mbali sana huko Amerika ninapokwenda. I thought that America is very very far away. Lakini siku mbili tu. But it only took 2 days. Nikawa nimekanyaga Amerika. And I was here. Ni jambo la kushukuru Mungu sana. It's really something to thank God for. Nikasema kumbe Amerika ni karibu na kwetu. So he said, oh, so actually America is really close to where we were. Nilishukuru sana. He was really grateful. Nilipofika Amerika. So when he arrived in America. Nikaangalia sasa. He looked around. Nitafanya nini sasa? What am I going to do with myself? Wakaniambia Amerika sasa ni kazi. In America here you have to work. Nikasema sasa nipeni kazi haraka. Okay, please give me work. I really need to work to start working. Mimi nimekuja kufanya kazi. Because I came here to work. Sikuja kukaa. I did not come here to sit. Wakasema sasa kazi ngoja tutakutafutia. Okay, we will try to find for you a nikasema, job. Nikasema fanyeni haraka mimi mnipe kazi. He said please hurry up and get me a job. Wakanipa kazi. So he got a job. Nikafanya kazi. He started working. Sasa watu waliposikia Tanzania fulani amefika America. So when the other people in the refugee camp where they were living had that here. Vipi hali ya America sasa? They asked him, "Why is America right now?" Nikasema hakuna nchi duniani ulimwenguni mzima kama America. America ni good, beautiful America. Beautiful America wakashanga. He said America is one of the most beautiful countries in the world. There's no other country like America. It is a really good country. Nilishukuru kabisa. He was really grateful. Basi mambo ya ukimbizi yakawa ni hayo. Okay, then the journey of being a refugee is really a long story. Basi ninataka kuzungumzia tena upande wa huduma yangu ya kumtumikia Mungu. He'd like to talk about his ministry of serving God. Mimi nilipotoka Tanzania nilikuja na familia yangu. When he came from Tanzania, he was relocated here together with his family. Sasa nilipofika huku ndugu zangu wakawa wanaongea Kiingereza kwenye makanisa. So when he arrived here, of course, most of the churches are in English. Sasa mimi nikaangalia, sasa mimi nitaanza wapi, nitakwenda wapi? He said, where will he go? Where will he even start? He doesn't know the language so much. Nikakumbuka kwamba lugha zote zilitoka mbinguni kwa Mungu. He remembered that all languages came up from heaven, came down from heaven. Nikasema sasa nikakimbilia kwa ndugu zangu Catholic Charity iliyotuhifadhi na kutupokea hapa San Antonio. He went back to the relocation agency that is Catholic Charities that accepted or rather helped resettle them here in San Antonio. Nikamwambia nitafutie sehemu pa kuabudia mimi na familia yangu. He requested them to find for him a room where he would be able to worship him and his family. Nikasema mimi nitahubiri kwa lugha yangu ya Kirundi. He said he wants to be able to minister in his language, his Burundi language. Nitahubiri kwa lugha ya Kiswahili. He wants to preach in Swahili. Kwa sababu kizazi chetu kikirudi Tanzania kiongee Kiswahili. So that these children can be able to continue knowing the language of Swahili. Kizazi chetu kikirudi Burundi kiongee Kirundi. So that his children, if they were ever to go back to those countries, they would still be able to speak their language. Iendapo wao wanaweza wakarudi, mimi nikafia hapa najua ni nyumbani. So he says that even if he ends up dying over here, which is home to him right now, and the children end up going back,
lakini ile ruga, know the language. Lakini ile ruga ikae kwenye wale, kile kizazi. He did not want them to forget their language. Basi tulipewa kihifadhi na hivi sasa tunaendelea na kazi hiyo. So Catholic Charities was able to assist him find a place where he could start his church. Na hapa tutawakaribisha waje hapa na wao muwaone macho kwa macho bila kuambiwa. Okay, so he's gonna invite, I'm inviting his family to come here and present to you a song so that you can see them perform. Ninashukuru sana kwa ndugu waheshimiwa. He's really grateful to everybody here, honored guests. Sisi tuko hapa wakimbizi wengi sana. There are many refugees here in San Antonio. Na tunazo shida tu mbalimbali, lakini shida zetu ni kwamba kwenye mashirika na makampa ni kwamba watujue kwamba hawa ni ndugu zetu. They still have issues as refugees, but he just wants to, for different agencies and people to understand that they are here, but they are ready to work hard and to do whatever is possible to make it happen for their na life. Na kama kuna kazi, mutuambie tu, mukipita kwenye shirika letu la Catholic Charity, watatuita na sisi tutakuja kufanya kazi, kwa sababu tulikuja kufanya kazi, ili na sisi tuwe watu wazuri. And he says that if there are employers, even here, it is good you work with Catholic Charities so that they can be able to find jobs. Kwa sababu America ni kufanya kazi. Because in America he understands it's about working. And bila kufanya kazi America huwezi kaishi vizuri. Without working in America you cannot really live well. Ninawashukuru sana. He's grateful. I thank you very much. Ninashukuru tena uongozi wenu. I'm grateful for your leadership. Na mtatufikishia mbele habari zetu. You can go and tell our story. Basi ninashukuru kwa hayo. Thank you very much for na those Mungu words. Sana. And may God bless you. Thank you.
Could you